Bwana Yesu asifiwe. Na salimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Rusabu Flyover katikati ya Jewel Complex na TLM. Kuanzia wiki ambayo tumeingia, tumeanza huduma za wiki ya katikati, Jumanne na Jumatano tutakuwa na service ya kwanza na ya pili. Service ya kwanza itaanza saa moja na service ya pili itaanza saa nne. Tumekukaribisha hapa kanisani na ukikuja Mungu ende kukubariki na kutenda mema. Na tena Jumapili tutakuwa na service mbili. Service ya kwanza ni saa moja na ya pili ni saa nne. Kuja mapema na Mungu ende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine, ukikuja ukuje kama umevaa mask. Ya pili ukifika pale una sanitizer. Na ukiwezekana uwe na sanitizer yako, itakuwa jambo mzuri sana. Tujua kwamba hata kama makanisa imefunguliwa, magonjwa haijaisha. Tuweze kujirida na kujiangalia mzuri, hata tukiwa manyumbani tujiangalie, kwa sababu tuna jambo la kuangalia miili yetu kwa njia ambayo inaofaa. Na tukifanya yale, Mungu atakutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.